Swali la leo ni hili hapa. Nikimaliza kuomba, nitajua Mungu atanirivilia ama Mungu atanifunulia ambaye atakayekuwa mume wangu. Swali ndio hili la leo. Nitakapokwisha omba, Mungu atanifunulia mwenye atakuwa spouse wangu ama mume wangu ama mke wangu. Jibu ni la. Neno la Mungu lishatujibu likatuambia kwamba apataye mke upata kitu chema. Unawezaje kupata kitu? Ni kwa kupitia kutafuta. Lazima ungare. Lazima uingie pale kanisani. Lazima uingie mtaani. Baada ya kuomba, utafute mke ama mume. Hautampata nyumbani. Hizi sio siku zile zenye ni za kitambo ati mtu alikuwa ananetewa mchumba nyumbani. Unakonektiwa, hapana. Neno la Mungu inasema hivi katika English. Whosoever findeth a wife, findeth a good thing. Na ni the same with a man. But mara nyingi sisi wanawake tunatafutwa. Kwa hivyo mwanamke, position yourself like Esther of the Bible. Ingia ujikwatue, jitengeneze, kuwa katika mahali pa matayarisho, eka earring yako, jipake ka rolong vizuri, jitengeneze, valia nguo ambazo ni decent, present yourself in the rightful place. Uendi kujiuza. You are in the place, you are positioning your place, ndio uweze kuonekana, because somebody is finding a wife. Somebody is finding the woman, and you are the woman. Position yourself. Kwa hivyo anayepata mke upata kitu chema na upata kibali. Mwanamke ni kibali, wacha kujipatia stress. Wacha kusema I need favor from God. You already favor yourself. Now when you are favor, you have everything. Mwanaume unapopata mwanamke unapatanga everything. Wachana na story mingi. Watoto wanakuja, hata kama huko na viti zinaongezeka. Mtafute Mungu, mwambie Bwana nifungue macho yangu, nitakapoenda kutafuta nipate the right woman. Ukipata the right woman, prosperity is assured, because a woman is favored by herself. Even a man, the right man is also a favor. Because holiness, utakatifu uinua mtu. Holiness inaleta glory. Ukikaa katika utakatifu wa Bwana mtainuliwa tu na mtamuona Yesu. Kwa hivyo usiseme ya kwamba ati Bwana akanionyesha huyu ndiye atakaye kuwa mke wangu, hapana. Ingia utafute. Usije ukasema ulionyeshwa, kumbe ni shetani alikuonyesha. Labda alikuwa na nyashi ama alikuwa na kifua kikubwa. We, get out.